question. Ouais. Maman. Non, m'a dit une merde. Si na chenaka me kwambia mam nywe lako ina konga poa. Na kama umeshindwa kutafuta msana hata kuangalia sura basi usiangalie nywele. Mam says ni gari umeanza. Ifa uko na smartphone. Na una girlfriend. Sasa mimi sasa nimetokea wapi? Umekuwa mkubwa. Wewe unajua unatoka hapa kwangu na uko na ndevu na base. Kimomo unakaa mfani. Utaki waroro. Ah, waroro hapa. Na msema. Utaki mamazi. Kuna panga na wale wana unaona kuna mwingine niliona hapa nje anavanga silipa siko na manyoya ya kuku hivi. Kama unaweza penda huyo. Sasa mam hizo topics zimetokea wapi? Unataka kuongelesha nani hizo vitu? Nimesikia sifa zako hapa nje. Ah, wapi? Unaniona kama mimi ni fala. Unaona kama mimi ni fala? Wewe si fala. Ah, mambo yako nimeona hapa nje. Nimejua. Mimi nasema wewe ni fala. Wewe si fala. Mambo lakini leo umeamua aje? Mbona unacheka cheka hivyo? Wewe umepomba sana. Sijui leo unanishumeni shock. Nimekushock? Eh. Ndio ndio utafute girlfriend. Don't wacha kukua mtoto mwenye yako boring. Mimi hata siwezi piga story na msichana yako. I'm sorry. Wacha kuomba utisi nyumba. Anakuja hapana, alikuja ku complain hapa. Uongo, uongo, wewe ni uongo. Wewe ni uongo. Unasema mimi ni uongo mama. Mama wewe ni uongo. Ninaomba utisi nyumba. Mimi ni uongo. Unanificha. Mimi ni mama yako. Mami si mimi sina demu. Una demu? Sina ngalia. Basi tafuta manzi. Sisi na manzi, si manzi ni demu mama. Amazi ni demu mama. Anyway, hizo unanikumbushanga baba yako alikwanga mwoga hivyo. Mimi vile nilimwambianga I love you. Sasa hii naye na ndio niko na wewe hapa. Mama lakini mwana nichekeshanga sana. Tumaliza kucheka tafuta msichana bwana. Tafuta mtu. Tafuta jiko. Ndio maana uko na pneumonia. Hamna jiko. Mama leo umeniamulia. Kwani lazima tu niamue vitu si mtu tu anaona na macho. Lakini yako imekuwa too much. Sasa kisiki from nowhere tu mama tu tafuta msichana. Basi kama hutaki kutafuta hii wiki ndio timetable ya chakula hapa. Nataka unipikie matumbo. Uchemshe vizuri na uhakikishe umenipikia mpaka chapati. Natafuta. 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 Alafu mama si ile deni yangu. Chukua hizo ndizi uchomvi tupikie lunch. Naona huko aida. Mwamsu ndika pisa zangu. Na uwacha, sasa mbunu unataka ni umwe na kitu, unataka nishikwe na malaria niweke kwa hospitali. Ndo wanje uwache kwa kuomba utizi nyumba. Fana, sasa mamu, sasa unaona una mix vitu mbili. Si uliniambia pesa angu na nipatia leo asubuhi. Na umwa na kitu. Nikasema, hasta kutisha asubuhi, juliko nenda. Na umwa, nipatia miwani. Nasikia kama sioni hata vizuri. Kichwa ingine menza tu kunisumbua jana. Sawa tu. Mwenye merry-go-round inaingia mama sasa merry-go-round ifiki. Ninunulia tatawa ya kuuma na kichwa hiki. Kitu inapanga mbaya na kama ni. Ile shida imeanza tena. Imeanza. Sawa.